Tafakari Bwana asifiwe, nawakaribisha tena katika kipindi chetu kizuri, vipindi vya unabii vinavyoletwa kwako na mwinjilisti Lawrence Malila. Tunaendelea kujifunza. Kipindi cha nyuma tuliangalia kitabu cha Mathayo, dalili za kuja kwa Yesu, na tukiingia deep kwa sababu nilieleza kwamba lengo ni kuja kujifunza kitabu cha Danieli na Ufunuo. Na leo ndipo tunapoenda kuanza kitabu yetu ya Danieli na Ufunuo. Leo tutaangalia muktadha wa kitabu cha Danieli, muktadha wake kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 12. Nini lengo na nini makusudi ya Mungu kutupatia kitabu hiki? Kwa hiyo tunapoenda kuanza, tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa pendo lako lisilokuwa na kifani. Naenda kujifunza somo hili nzuri, naomba Bwana kwa pamoja nasi, tusamehe dhambi, uovu wetu, makosa yetu. Utakase kwa damu ya Yesu na haki ya Kristo kwa pamoja nasi. Ili tunapokuja kujifunza wewe pekee pia Roho wako na utufundishe tupelele mapenzi yako. Maana inaandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 17 aya ya 3. Na uzima mbele ndio kuwa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Lakini Bwana tunatamani sana kufahamu kweli hii. Maana inaandikwa nani mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Natamani sana kuwa huru dhidi ya madanganyo haya. Kwa sababu umesema kweli itatuweka huru, basi Bwana katufundishe kweli hii. Jina lako likatukuzwe, tukajifunze zaidi. Kwa ni maomba katika Kristo Yesu, amen. Kwa wapendwa, tunapenda kujifunza juu ya vitu hivi. Lengo ni kufahamu mapenzi ya Mungu na kuelewa Mungu wa kweli ni yupi. Na baada ya kuelewa Mungu wa kweli ni yupi, basi mapenzi yake tupayafuate, kwa sababu yeye pekee anastahili hizo sifa. Kwa kwanza tutaangalia kama nilivyosema awali muktadha wa kitabu cha Danieli na Ufunuo ili tuweze kuelewa. Wale tutaangalia muktadha wa kitabu cha Danieli ili nini maana na nini makusudi ya Mungu tuweze kuelewa kitabu hiki. Katika kitabu cha Danieli aya ya sura ya kwanza aya ya kwanza Biblia inatuambia maneno haya. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akahusuru. Bwana akamtia Yoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akamchukua mpaka nchi ya Shinari mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Kwa hiyo historia au Biblia inaanza kutuambia ya kwamba Mungu alimweka au alimtia wana wa Israeli kupitia mfalme wao Yoyakimu mpaka nchi ya Babeli. Kwa hiyo walipofika nchi ya Babeli, kukutana makundi makuu mawili. Kundi la kwanza tuna Waebrania, tuna Wakaldayo. Jambo la pili, kuna mahekalu mawili. Kuna hekalu la Mungu wa kweli, yani Yehova, pamoja na Mungu Manduk. Baada ya hapo, tunaangalia ya kwamba kuna miji miwili, kuna waliotoka Yerusalemu na wale watu ambao wako Babeli. Kuna pia tunakutana na Mungu wa kweli, Mungu Yehova, na Mungu Manduk. Kisa au pambano ndivyo ninavyoeleza, maana hiyo kuna pande mbili. Mbuga hao walikuwa na waabudu Mungu asiyekuwa wa kweli wa Babeli, na Waisraeli walikuwa na waabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mungu anavyoenda kutuambia hapo ni kwamba kuna pambano linaloendelea kati ya mataifa haya. Waisraeli kana walichukulia kawaida, lakini ilikuwa pambano ambalo sio la kawaida, na Mungu aliwaahidi kupitia nabii Yeremia kwamba atawapeleka utumwani nchi ya mbali, Babeli. Kwa hiyo katika muktadha wa kitabu cha Danieli, tunajifunza Danieli sura ya kwanza, tunaangalia ya kwamba makundi haya yanakuwepo. Lakini walipofika kule hawa wana wa Israeli katika nchi ya Babeli, wanakumbana na matakwa ya mfalme ya kwamba wajitwalie uzao wa kifalme, anavyoeleza vizuri kabisa. Mfalme akasema aya ya tatu, mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wa mtoashi wake awaletee baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, vijana wasiokuwa na mawaa, wa uso, wajuzi wa hekima, welevu wa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kwa mfalme anatamani vijana na baadhi ya vijana wa kifalme na kiungwana wenye maarifa, wenye akili, ili waweze kusimama baadaye. Kwa mfalme alipowaambia hivyo, alitaka wabadilishe mambo matatu: abadilishe majina, abadilishe chakula, abadilishe na elimu yao. Kwa maana wana wale wanaingia katika vyuo,
anabadilisha majina, anabadilisha chakula. Lakini wao wakasema hapana, aya tano, aya nane inazungumzia kuhusu kubadilika kwa chakula. Nasi tutaisoma kwa haraka sana. Huyo mfalme akaagiza posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokuwa aliyokunywa, akaagizwa aishi hivyo kwa muda wa miaka mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Lakini vijana hao Danieli na wenzake katika aya nane, lakini Danieli aliyezima moyoni mwake ya kuwa hatajitia najisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa, basi wakamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Ndivyo ilivyokuwa, wakakataa mambo haya. Lakini kwa nini alitaka kubadilisha chakula, wale vyakula ambavyo vinaendana mambo tamaduni na dini zao za kipagani? Kumbuka hawa vijana walifundishwa matengenezo na wakati wa kipindi cha mfalme Yosia, matengenezo ya kanda, chakula, mavazi, elimu, na walifundishwa elimu ya nyumbani, yani homeschool. Hivyo ndivyo alikuwa maisha yao vijana hao, ndio maana walikataa chakula hicho. Unapenda kuangalia muktadha katika hicho kitabu, kwa hivyo naona katika muktadha wa kitabu mna makundi mawili, Wakaldayo na Waebrania, lakini pia chakula kinabadilika. Katika sura ya pili aya ya 36 Biblia inaandika maneno haya, anasema 36, hii ndiyo ile ndoto nasi tutaihubiri tafasili yake mbele ya mfalme. Katika aya ya pili Biblia inatuambia ya kwamba Mungu anampatia ndoto mfalme. Mfalme ile ndoto haikumbuki, akaita wachawi, wasihiri, waganga, wenye hekima wa Babeli, lakini mambo yakashindikana. Ndipo mfalme akatoa amri wa uwai wote wenye hekima, wachawi, wasihiri, wote wafe. Lakini Danieli akasema kwa nini hiyo hivi? Danieli akasema hapana. Wakaenda kumwomba Mungu. Mungu akampatia hekima na maarifa ya kufahamu ndoto Danieli. Ndipo Danieli akuja kumwambia mfalme, rejelea fungu tulilosoma. Kwa hiyo katika Danieli sura ya pili, mtu ana mzima, Mungu anatoa kuanzia walipokuwa mpaka wakati wa mwisho. Anapompatia ndoto mfalme, anaona mfalme wa kwanza wanapita, wa pili, wa tatu, wa nne anapita. Baada hapo anaona jiwe lililotengenezwa kwa mkono wa mwanadamu linaipiga ile sanamu na inasambatika na inatengeneza mlima. Huo ndio ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini baada ya mfalme kuona haya mambo akasema haiwezekani, akatengeneza ile sanamu aliyoiona, akaichonga, akaiweka katika uwanja wa Dura. Uwanja wa Dura, baada kuweka katika uwanja wa Dura, akaamrisha watu wasujudie ile sanamu. Watu wakakataa. Katika aya ya sura ya tatu aya ya kwanza, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu la dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akaisimamisha katika uwanja wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu wakusanye maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Hapa tunaingia kitu cha ibada. Tunaona kule Mungu Manduku na Mungu Yehova. Ibada inatengenezwa. Vijana watatu rafiki zake Danieli wanakataa, wasema haiwezekani. Wanapokataa wanatupwa katika tanuru linalowaka moto. Walikuwa watatu, mfalme anaona wanne, haiwezekani, kitu gani hiki? Mfalme anakuja kutangaza katika sura ya nne ya kwamba Mungu wa Danieli, Meshaki na Abednego ni Mungu wa kweli. Kwa kila mshinari au kila mbabeli ni lazima amwabudu Mungu huyo. Katika sura ya nne aya ya kwanza, mfalme Nebukadneza kwa watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Mimi nimeona vyema kutangaza habari na ishara za maajabu aliyonitendea Mungu aliye juu. Ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yana uwezo kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele na mamlaka yake ni ya kizazi hata kizazi. Mfalme anamtangaza Mungu wa kweli. Wana wa Israeli wanapitia kwao, Mungu anajinua kwao, anajitangaza kwao, na hatimaye mfalme mpagani, mfalme huyu anasema, kumbe kuna Mungu wa kweli. Swali la kujiuliza ambalo kuachia kama changamoto,
kwa nini mfalme alitambua alimfahamuje kwamba Yesu alikuwa ndiye mwana wa Mungu, maana alisema yeye mwenyewe kwamba naliona mfano wa mwana wa Mungu. Hilo utatafuta jibu hapo kwenye comment ya channel yetu, utaandika, na kama utashindwa basi utatoa ufafanuzi wake vizuri kabisa. Kwa bado tunapenda kujifunza Mungu huyu mfalme mpagani Nebukadneza anamtangaza Mungu wa wana wa Israeli, Mungu wa kweli, usema maajabu yake ni ya mambo yake ni ajabu. Yaani yako kizazi hata kizazi na milele zaidi. Kwa mfalme anasema nimeona maajabu hayo. Baada ya hapo mfalme Nebukadneza anakufa, anapokufa naibuka mjukuu wake Belshaza mfalme wa Babeli. Yeye hakutaka kujifunza kupitia babu yake. Yeye akaamua kuingia kwenye ile hekalu, akachukua vile vyombo ambavyo kufanyia anasa na starehe zake. Akaona mkono unaandika mkono wa mfano wa mwanadamu, mene mene tekeli peres, umepimwa katika mzani nao umeonekana umepungua, akafa. Na alipokufa ufalme wa pili, yani umeme wa jemu ukachukua. Katika sura ya sita naendelea kwa mwenyeji unaendelea na harakati zake. Sura ya saba ina mkada anaendelea kuelezea njozi ya mfalme Nebukadneza katika upana wake akitumia wanyama. Anapotumia wanyama anaendelea kufanua zaidi, kwa sababu Mungu anatamani mwanadamu aelewe. Kama ilivyokuwa kwa Farao, aliona masuke membamba na masuke manene, aliona wanyama ng'ombe wembamba na ng'ombe wanene, wanyama, lakini anaeleza kitu kile kile. Wanapokuja katika kitabu cha Danieli sura ya saba na kuna Danieli sura ya pili kwa kutumia wanyama katika upana wake. Mtazamo mwingine wa Danieli sura ya saba ni tunaona hukumu inawekwa, lakini pia tunaona pembe ndogo inazuka. Sura ya nane tunajifunza kitu ambacho ni siku 2300 katika aya ya 14. Danieli 8:14 Biblia inaandika maneno haya. Akasema, akamwambia, hata nyakati za jioni asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Tutaangalia siku 2300 katika upana wake. Zilianza lini, ziliisha lini? Katika sura ya 9 naendelea kuelezea njozi ya Danieli sura ya 8. Sura ya 10 na 11 anafafanua zaidi njozi ya Danieli sura ya 8, sura ya 7, lakini pia sura ya 12 naambiwa habari ya hukumu kugoma, Mikaeli jemadari mkuu kusimama, na baada ya hapo watu watafufuliwa na Yesu atakuja kuweka ufalme wake wa milele. Hiyo ndiyo muktadha wa kitabu cha Danieli sura ya kwanza mpaka sura ya 12. Lengo tuelewe. Kwa hiyo tutaanza kuingia deep kuanzia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hatimaye tunaangalia mpaka sura ya 2, lakini tutaangalia kitabu kidogo, the little book of Daniel. Sasa wengi wanasema kitabu kile kimefungwa, kitabu kigumu. Nikwambie mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba kitabu cha Danieli ni chepesi sana kukielewa, kama utasoma kwa maombi, kama utasoma kwa kunyenyekea, kama utasoma kwa nia ya kuelewa. Ni kitabu ambacho hakijafungwa, kilikuwa kimefungwa lakini kilifunguliwa ili watu waweze kuelewa, maana kilihusu mambo ya wakati wa mwisho. Kwa hiyo Mungu anatamani tukielewe. Tuelewe kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli ni unabii, lakini kitabu cha Ufunuo kinafafanua zaidi. Kitabu cha Danieli kinakueleza zaidi. Ukija kuangalia mfano Ufunuo sura ya 13 inaeleza zaidi katika mnyama yule wa Ufunuo sura ya 7, Ufunuo sura ya 8. Anamfafanua vizuri zaidi ili watu waweze kuelewa. Kwa hiyo Ufunuo kinafunua, Danieli ni kitabu cha unabii. Vitabu hivi ni lazima visomwe na ni lazima kila mtumishi wa Mungu katika kanisa la Mungu la kanisa la Sabato duniani kote aliye mwinjilisti wa vitabu, mwinjilisti wa neno, ni lazima awaambie washiriki kuhusu vitabu hivi. Hatuna sababu ya kueleza kana kwamba hatuna nuru kueleza mambo ya utajirisho, mambo ya maombi, mambo ya changamoto za maisha ya mwanadamu. Tuna neno lililo thabiti ambalo Mungu anatamani tuweze kuwaambia ulimwengu kabla ya siku ile yake, siku iliyo kuu ambayo Mungu atakuja, ataiharibu dunia hii na kuchukua wale watakatifu wake. Kwa hiyo hakuna haja arudia tena ya watumishi wa Mungu kujikita katika mambo malaini, mambo mepesi ambayo hayana matokeo katika maisha ya mwanadamu. Ni lazima watu wajifunze katika habari
ya kitabu cha Danieli na ufunuo na kitabu na ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na yule wa tatu, na kumwambia ya kwamba lazima watu hawa wajiandae. Ndio maana tunajifunza kitabu hiki cha Danieli na ufunuo, ili watu wajiandae kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Endelea kusikiliza, endelea kusambaza ili wengine waweze kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Karibu tena na mimi kujifunza sura kwa sura ili tuweze kuelewa. Mungu akubariki sote na tuombe. Mwenyezi Mungu kwa mbingu na nchi, asante kwa somo hili. Asante kwa pendo lako. Naomba kupanua sasa na kuendelea kuingia katika muktadha wa kitabu hichi. Kwamba sura kwa sura, neno kwa neno, mstari kwa mstari, ili watu tuweze kuelewa. Tusaidie Bwana tuelewe kwa mapenzi yako, kwa sababu tumeomba katika Kristo Yesu. Amen. Barikiwa sana.